ajira mpya tumebuni katika sekta ya ujenzi. Gharama ya ujenzi Kenya pia imepunguzwa, uchumi wa taifa letu. Eneo la Ukambani ni mojawapo ya sehemu zinazokumbwa na uhaba wa maji. Hali hii imesababisha tabu chungu nzima kwa wenyeji. Kupata maji tunaenda kilomita mingi. Kuna wale wanaenda kilomita mbili, wengine tano. Saa ingine tunakutana na hii mnyama ya crocodile. Lakini suluhu la kudumu lilipatikana baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua mpango madhubuti wa kuhifadhi maji, yani strategic water storage program. The demand for clean water has continued to grow in consonant with our rising population. The challenge for providing adequate water and sanitation for this growing population is even more pronounced in our cities and urban areas. Chini ya mpango huu, serikali ilianzisha ujenzi wa bwawa la Thwake. Kwa mojawapo wa tunnel hizi kutakuwa na pipe mbili. Moja ya hizo pipe itakuwa inachukua maji ya kupelekwa kwenye treatment plant, kusafisha hiyo maji ndio ikuwe safi na watu waweze kutumia maji hiyo kukunywa na kwa matumizi yao ya nyumbani. Hii ni mradi ambaye ilikuwa ni ndoto katika sehemu hii ya Ukambani kwa sababu ya tatizo ya maji. Mradi huu ulianza mara moja na ukawafueni, kwani pia ulitoa nafasi za ajira kwa wenyeji. Nikiangalia maisha mali nilianzia kazi na saa hii imenisaidia sana, juu hiyo pesa nimesaidia kujenga nyumba. Yule mtoto yangu na bibi wangu wako kule nyumbani, mimi ndio huwa wanategemea, na mali natoa msaada ni kwa hii kazi. Aidha, wafanyabiashara wadogo wadogo wananufaika kutokana na mradi huu. Venye sasa nimeanza hii biashara, naona bado niko na makasoma. Ninaona bado ninaendelea. Mtoto wangu mwanzo anasoma bodi saa hii primary na anaendelea vizuri. Isitoshe, bidhaa zinazotumika kwenye ujenzi wa bwawa hili zinanunuliwa papa hapa. Watu wanatoa mchanga kwa Thwake River. Tunatoa kokoto hapo. Yeah. Na pia tunaweka 11% ya contract ya wananchi. Mradi huu wa Thwake pamoja na mengine yanayotekelezwa nchini ni nguzo muhimu katika ajenda kuu ya maendeleo ya Rais Kenyatta. Nashukuru Rais Uhuru sana kwa kushikilia huu mradi ufike hapo. Na ninasema aendelee hivyo hivyo ndio tupate maji ya kutosha. Tunasherekea uongozi bora. Tunasherekea Kenya yetu yaenda mbele.